Familia moja kutoka soko la Misikhu kaunti ya Bungoma inasononeka baada ya mwanao mwaka mmoja na nusu kutoweka katika hali tatanishi. Kulingana mama yake na Sinelima, mwanawe Dylan Wanjana aliibiwa wiki moja iliyopita alipokuwa akicheza na wenzake nyumbani kwao. Mama huyo anasema kuwa alipata ujumbe mfupi kupitia simu kutoka kwa washukiwa akiitishwa takriban shilingi 1450 ili mwanawe arejeshwe. Nelima anadai kuwa alipopiga ripoti kwenye kituo cha polisi cha Webuye aliambiwa kuwa nambari imezimwa huku polisi wakianzisha uchunguzi. Baadhi ya wakazi walisema kuwa visa vya watoto kupotea vimekithiri huku hiki kikiwa cha tatu kufanyika eneo la Misikhu chini ya miezi miwili. Nilikuwa natoa vitu, nilikuwa nimeletewa vitu ya duka ninapeleka nyuma. Sasa wakati nilikuwa na mtoto hapa anacheza, wakati napeleka nyuma kurudi, nikapeleka nikarudi saa kidogo kuangalia, sikuona mtoto. Kukaa simuoni, nikafikiria maybe ako tu kwa wenzake anacheza kama kawaida. Aya, kuangalia kwa wenzake mali alikuwa, sikumuona tena. Ikabidi sasa saa kidogo naona message kwa simu. Wakati message ilikuja, wananiambia huyo mtu ako na mtoto na anataka shilingi 1450. Sasa ikabidi niende kwa police station niandikishe hiyo statement. Kwenda hapa police station ni Misikhu, wakaniambia hawatawezana, wakanituma Webuye kwa DCI huko. Nikaenda nikaandikisha hiyo statement, wakaniambia ati wametrack imepatikana iko Kandui, wakaniambia nirudi kesho yake. Sasa jana kurudi, wakaniambia ati hao watu huyo mtu walipata naye hiyo nini, amezima simu mwenye walitrack naye hiyo namba, mwenye atuma message, hata amezima simu, hakuna venye wanaweza track kama akona kama amezima simu.